We mzalendo. Nani Mpoki? Mzalendo pekee ambaye tuko naye kwa sasa, kabla hujaendelea kuniita mzalendo. Mzalendo pekee ambaye tuko naye kwa sasa basi ni Ibrahim Traore. Na ya Kutumba? Ngoja kwanza. Nimesema kwa sasa ambaye tuko naye. Ambaye tuko naye ni Ibrahim Traore. Ndio mzalendo kweli kweli, lakini William Amuri ya Kutumba ni mtu ambaye ndo rais wa Kongo Mashariki. Maana tulikuwa tunazungumzia Kongo imegawanyika. Na ndio maana Mwakilembe nilikwambia ya kwamba Kongo kama Kongo Mashariki. Kama unakumbuka mwalimu, na kama watu watufuatilia. Kongo kama Kongo Mashariki, mwalimu nilisema kwamba italindwa na itapiganiwa na Wakongomani wenyewe. Hii kama kauli hiyo unaikumbuka, maana umesahau, maana unaenda huko Gaza, maana ndio huko Irani. Nakwambia hivi, Kongo Mashariki ile, nilikwambia mimi, itasimamiwa na kupiganiwa na Wakongomani wenyewe. Kwa kama mtu ametoka huko alikotoka, huko atokako, akavamia nchi ya watu kwa madai kwamba anaweza akatawala ile nchi ya watu kwa kumwaga damu za watu, akimwiga Mrusi. Mwakilembe, sio kila jambo na ufanya Urusi unaweza kaiga. Msio mnaiga mambo ya ajabu. Hiyo inaitwa iga ufilisike. Iga ufe. Unaiga kunywa kwa tembo. Unaiga kunywa kwa tembo. Msimuige Urusi mwacheni kama alivyo. Vladimir Putin mwacheni kama alivyo. Alafu yale maeneo ya kule Ukraine yale ambayo Urusi amechukua ni ya kwake. Kwa asili ni ya kwake. Tangu enzi za Peter the Great. Sasa huku mtu anaija namna gani hata na mimi nivamia hapa. Sasa nini? Hutaweza mwalimu. Kwa hiyo mwalimu na Mungu ni kwamba William Amuri ya Kutumba unamzungumzia kiongozi wa Kongo Mashariki. Ambaye huyu ni mzalendo wa Kongo Mashariki. Na hapo alipo, na mimi natamani sana ile Kongo Mashariki kama nikumpa mtu, ampe Amuri ya Kutumba. Hawezi uza ile ardhi. Hawezi kuuza ile ardhi ya Kutumba. Hawezi gawa ile ardhi kwa matapeli. Ya Kutumba hawezi gawa ardhi ya kwa matapeli kama hao wengine. Mwalimu, yule ni mlinzi sio tu wa Kongo Mashariki na Kongo Magharibi. Sawa. Na nasikia wazalendo tayari wako ndani ya Goma. Wameingia ndani ya Goma Mwakilembe. Ni siku 3-4 zilizopita hapo nyuma. Ilifanyika Ngilibe. Ilifanyika ile inasema kwamba wasoro kwamba mtoto watumi dukani. Ile kilichofanyika Goma siku 3 nyuma hapo ni kile ambacho kinaitwa mtoto watumwi dukani. Yaani disco la watu walikeshi. Nikimaanisha kwamba Masai kavamia disco, analuka huku amesimama. Mwalimu huko Kongo wazalendo wana uniform. Na walisema kwamba tutaenda mpaka Goma. Waliambia Kongomani msio na wasiwasi. Wakina mama msio na wasiwasi. Mwanzoni kabisa bila kelele wakina Bertrand Bisimwa na ndugu yake Donele Nangaa ambao sasa hivi wanakaa vikao kama wachawi, walifanya mikutano 2-3 hapo. Msijali, tunaenda mpaka Kinshasa. Unaenda mpaka Kinshasa wewe. Unaenda mpaka Kinshasa. Ukamkute nani huko Kinshasa? Bisimwa na Nangaa wanawadanganya Kongomani kama Wakongo msijali. Tunaanzia hapa Goma, tunaelekea Kinshasa. Kinshasa. Yaani wakina wakina Sultani Makenga kwa miaka yote hiyo mpaka wanaelekea Kongo, haufia Kinshasa. Wakina Nkunda Patoi Miigo wamekuwa waasi wa kipindi kirefu, lakini hawakuweza kufika Kinshasa. Wakina Jini Mosco Ntaganda wamekuwa waasi wa miaka mingi, hawakuweza kufika Kinshasa. Wakina si nani huko, leo hii Bisimwa wewe na Bertrand na Nangaa ufike Kinshasa. Kilomita 1600. Inawezekana kule Mwakilembe? Ni ngumu. Sasa baada tu ya wazalendo, baada tu ya mmoja kiongozi maarufu sana kwenda kule Kongo Mashariki na kwenda kuongea na wazalendo na kuongezea mishahara. Ndio jambo kubwa muhimu ambalo mimi nilipenda, kwamba jeshi lazima liheshimike, jeshi lazima lilindwe, jeshi lazima lipendwe.
Nasikia Tanzania ni moja nchi ambao wanajeshi wanalipa nzuri sana mwalimu na la Mungu. Tunawaona. Lakini kwa sababu ya nidhamu. Yes. Jeshi la Tanzania ni moja jeshi la nidhamu. Wanalipa pesa nyingi kwa sababu wana nidhamu. Na serikali yangu mimi Mwakelebe, hii serikali ya Samia Suluhu Hassan iendelee kuwalipa vizuri wanajeshi wetu. Kwa sababu wana nidhamu sio ya kawaida. Ndio. Sio, umeelewa? Sababu jeshi ndio ambao ina nidhamu, sio jeshi. Umeona? Lakini jeshi letu kila rais aliyeingia madarakani aliongezea marupurupu. Aliongezea. Kwa hiyo Mwakelebe, jeshi la Kongo nidhamu ilikuwa ni ndogo. Lakini nafurahi kwamba Philips amejifunza kutoka Tanzania, akaambia wewe utakuja kufia hapa. Kuna sehemu utaenda. Wajeshi wako hawa waongezee mishahara. Akaongeza kutoka dola 70 mpaka dola 132. Na walioko vitani dola 500. Na pia vile vile wazalendo wanalipwa dola 400, dola 300 mpaka dola 500. Wazalendo Mwakelebe. Kwa baada ya kuongeza mishahara wazalendo wakapata mzuka, wakapata morali, wakapata nguvu ya kusonga mbele, wakapata hali mpya, wakaingia pale Goma. Wameingia pale Goma usiku. Mwakelebe hii kipigo sio kinafanyika mchana. Hii kinafanyika kwa sababu mchezo wa raia. Walisema hawezi kuvamia ovyo ovyo Goma. Kwa sababu wao hawapo kwa ajili ya kuwa raia. Hawawezi kupiga risasi ovyo ovyo Goma. Hapana. Wao Goma ina Wakongo. Watu wa Goma ni Wakongomani. Hawako tayari kuwa Wakongo wasio na hatia. Hapana. Kwa hiyo wanaingia usiku hiyo jioni. Nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji. Kwa hivyo kama ilipigwa ambushi kubwa hapo, isiyo ya kawaida. Kubwa mpaka wa jamaa wakarudi nyuma. Wamerudi nyuma. Ile Goma inakombolewa Mwakelebe, Goma inakombolewa muda si mrefu. Yaani mwalimu, jambo tu nilikwambia, ni jambo tu la yaani Goma inakombolewa. Wahuni hatuwezi kwa kabisa wahuni. Waendeshe mataifa yetu. Ndio. Hatuwezi mwalimu. Kwa kabisa wahuni hatuwezi. Kwa hiyo ile Goma inakombolewa tu. Kwa hiyo Mwakelebe kama ulivyosema, mzalendo mwingine ni William Mwamuzi wa Kutumba. Na jeshi lake jeshi la wazalendo vile, yani wanaitwa wazalendo. Yeye mwenyewe ni mzalendo. Na haya ni mafanikio baada ya kufanya matambiko kule Baraka. Matambiko makubwa alifanyika, nakumbuka mwalimu, ya kila aina. Ili kwa ulinzi zaidi na kuwatakia wazalendo nguvu na morali mpya aweze kuikomboa Kongo ambayo ipo chini ya wahuni. Hii ni wahuni wa kutoka wapi? Kwa mwalimu, imekaa misingi kama hiyo, lakini nikupe jambo moja kidogo hapo Mwakelebe. Moja ya changamoto kubwa ya Kongo ni usaliti. Na wasaliti wakubwa wa Kongo ni baadhi ya viongozi wakubwa tu. Tukimzungumzia mmoja wapo Joseph Kabila, ambaye tangu mwaka 2020. Nisikilize, hutaki kunisikiliza au? Nasema ambaye ni rais mstaafu sasa. Nifikiri unakataa. Hapana, sijakataa. Kwa sababu the most corrupt leader in Africa ni huyo Joseph Kabila. Kiongozi ambaye kama ndani miaka karibia 16. Lakini alishindwa kumaliza makundi ya waasi Kongo. Alishindwa kabisa. Isipokuwa kama anawalipa. Sawa? Huyu bwana ni kikwazo pale Kongo. Na Joseph Kabila kwa asili yeye mwenyewe anajua, tumsingizi ni mtusi. Kwa asili wala yeye ni wale watusi ambao waliingia Kongo kwenda kumsaidia Laurent Desire Kabila ili kumtoa Mobutu madarakani baada ya Mobutu kukengeuka. Sawa. Sasa Mwakelebe familia kwamba wale watusi ambao waliingia Kongo kulingana na mkataba wa Lemala kwamba mataifa ya Afrika Mashariki yalikuwa yamejitoa kumsaidia Kabila mwenyewe kumtoa Mobutu madarakani. Rwanda walikuwa mstari wa mbele sababu walikuwa wanataka maeneo pia. Sasa mmoja wa watu ambao walitokea Rwanda ambaye ni mtusi ambaye alikuwa anamsaidia Kabila ndio baba yake huyu sasa Joseph Kabila sasa hivi. Sasa nikiacha kuzungumza hayo ambayo kwa kweli yanasikitisha, huyu Kabila amekuwa akisha Afrika Kusini.
Usikiko Aminga yuko Kongo huyu. Yuko Afrika Kusini. Na kule Afrika Kusini na kundi watu kama 200 hivi wako naye. Kama 200 hivi wako naye. Kundi lake hilo. Sasa wiki moja iliyopita nyuma alimtuma rafiki wa karibu sana. Aitwa Emmanuel Shadari. Emmanuel Shadari walikuwa ni waziri wa ulinzi enzi za Joseph Kabila akiwa madarakani. Alimtuma kule Kongo. Umeona? Na taarifa ni kwamba Joseph Kabila na Shadari hawa wote ndio wamehusika na hiki ambacho kinaendelea Kongo Mashariki. Amesema kwamba amekaa nje muda mrefu, amechoka kusikia Kongo Mashariki inahangaika. Kwa hiyo anaenda Kongo Mashariki mwenyewe. Anaenda Kongo Mashariki mwenyewe. Kufanya nini? Sasa niulize, anaenda Kongo Mashariki Joseph Kabila kama nani? Na Joseph Kabila anaenda Kongo Mashariki kumtembelea nani? Na anakwenda kuzungumza na nani? Ndio. Wao wazalendo hawamtaki. Wazalendo wamekuwa vitani na Kabila kwa miaka mingi. Ndio. Anayemtuma Joseph Kabila Kongo Mashariki ni nani? Kwa amri ya nani? Makelele. Kongo inaharibika, inaharibiwa na Wakongomani wenyewe. Hata Kabila alikuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu, angekaa kimya. Ni kweli. Angekaa kimya. Aendelee kula maisha Afrika Kusini huko. Aendelee kula pesa ambazo wameiba. Aendelee kuiona Kongo kwenye TV. Na asipokuwa makini watamuua. Maana kinachonishangaza ni kitu kimoja. Tunaona ni kawaida ya marais wastaafu kusaidia mataifa yao, yani kuwasaidia marais walioko. Sasa yeye ni rais mstaafu, amedumu muda wa miaka usiopungua 13 14. Maana 2003 sio aliingia 2001. Kwa hiyo ni miaka 16 karibu. Sasa anachohangaika nacho tena ni nini? Kwa sababu kuna taarifa pia ambazo nilizisikia kuwa hii Kongo Mashariki Joseph Kabila ndo anataka awe rais wa hiyo Kongo Mashariki. Ndio taarifa nilizozisikia. Kwa hiyo naona sasa zina ukweli. Sasa anakuja Kongo kufanya nini? Na anaposema nimechoka kuona Kongo Mashariki inachezewa, ndio swali hilo lilouliza kama nani yeye. Yaani kama nani? Sio wale mtuma nani? Ni Kibaraka huyu tunafahamu. Ni Kibaraka, lakini asipokuwa makini watampiga risasi. Ndio. Watampiga risasi, yani nimeona anataka kwenda. Anataka kwenda. Asipokuwa makini watampiga risasi Mwakelebe. Sasa viongozi wetu wajifunze kutoka kujifunza. Lakini pia ukishatumikia muda wako umeisha. Yaani umeisha kana wajukuu kana mke wako ndio kula maisha. Umeona? Sasa mtu asiku ni kwamba Kabila anataka ingie. Wajua ndo mambo yale ambayo amezungumza Ibrahim Traore. Ibrahim Traore amesema kama siwezi, mimi sio viongozi ambao kama Kabila anaenda kule Kongo Mashariki kupiga picha na maskini. Aenda kugawa hela kule, apige picha na maskini ili wamuone kama vile ni mkombozi. Kwa ujinga huo. Baada ni kitu cha kutatua changamoto, atakaende Kongo Mashariki kufanya nini? Nani kamtuma? Kwa amri ya nani? Yeye ni nani? Mwalimu maana ni kwamba huyu ni wakupiga samani Mwakelebe. Mwalimu. Taarifa ni kama hizo ulizosikia kwamba hawa wazalendo ndugu zetu huko Kongo Mashariki ni mpekete. M23 wamerudi nyuma. Mziki ni mkubwa, ni mziki ni mnene, lakini mshauri ni kwamba amani ni bora zaidi kuliko vita. Juhudi zingine za kutafuta amani ziendelee. Lakini Wakongomani wasikubali Kongo ikawa chini ya wahuni. Sawa. Nakushukuru. Uko wapi? Nakushukuru bwana. Niko Gaza. Au unasema uko wapi? Gaza. Sasa Gaza mbona namba ambao umenipiga nao ni 07 Sasa 07 sasa hivi tunatumia tu. Yaani hujawahi kuona mtu yuko Marekani anakupigia na namba ni ya Tanzania. Acha ushamba ndugu yangu. Namba ni Marekani, namba Tanzania? Acha ushamba. Hiyo inawezekana kabisa. Kwa hiyo haupende maendeleo yangu. Kwa mimi nikisafiri mimi nikushukuru bwana. Haya, ushaanza umbea wewe.